hiyo ndugu naye anaambiwa na jumba ya kwamba basi roho yake inapendeza Mungu kabisa. Kutoka akuje hii shina ameambiwa kutulia na kusikiliza, sasa kutokana na Jehova. Na yeye ndugu na Abu hujaletwa tu hapa uletwe na Mungu, amekuleta na sababu njema. Ndani yako kuna kija njema. Na ndani yako kuna mambo makubwa Mungu amekuletea. Wewe pamoja na Baba. Hey, Jehova. Hey. Ndugu na Abu katika boma yenu mali imetoka kuna kiliumeishi nacho kwa roho yako. Kuna kiliumeishi nacho. Tunaambia kwamba atikirio hiyo kimeanza kushuhudia na Jehova na Mungu ameanza kutembea kwenye nyumbani. Ukiwa tu hapa, kuna Mungu ameanza kutembea kwenye nyumbani. Maisha ambao umeishi na vita mmeipigana katika maisha mkashindwa nini kinaendelea. Mungu amesema kupitia wewe yote itawezeka. Amen. Ee Jehova. Kwa hivyo ndugu, jipe nguvu sababu ni kupitia wewe boma yenu itapata jawabu. Bwana asifiwe. Na yeye uko na uwezo wa kujiza Mungu katika hiyo boma na mambo mengi iweze kubadilika. Kwa hivyo kazi hapa ya mikono imekuwa ikikusumbua na kujiuliza maswali hapa na pale. Maswali pia magumu kwa roho yako na machozi mingi, lakini naambiwa kutoka leo kazi yako ya mikono Mungu ameiweka mbinguni na ameiweka kwa kanisa. Umeshawatoa hii hii kazi yako ni kuomba zaidi. Kwa hivyo amepewa tena na dua, ameachiliwa kupendeza ndani yake na atazidi kupendeza zaidi. Udi ya mtoto amekuwa hapa kutoka mani? Ni siku zote amekuwa hapa, kuna siku amekosa? Ni Bwana asifiwe. Okay, ni mtoto ukimwona hivi unaweza shindwa ni nini, ya kwa hivyo ni mtulivu, lakini Mungu anasema ya kwamba ndani yake kuna baraka ya aja na ndani yake pia kuna utumishi wa Mungu. Amen. Jehova. Ndio wazazi wake ni wagani? Chachi. Anaitwa nani? Wende mwambie hivi. Wende mwambie mtoto ni Mungu amemleta katika hili shina. Ni Mungu amemleta na roho yake inasikia imefika tayari. Anaambiwa ya kwamba huyu mtoto ako na jawabu ya hiyo mama yao. Na jawabu ya boni acha. Na kupitia yeye watu wao wataokoka na njia ya ajabu. Hiyo raimiji ya kwao utaokoka na njia ya ajabu. Tupigie Mungu makofi mazuri. Kijana, usiji kupenda Mungu, usiji kuomba sana, sababu leo uko na jawabu ya kwenu. Kupitia wewe kuna mambo itabadili. Usisikilize watu, sikiliza Jehova na utaenda mbali Mungu. There is God in heaven. Ee Jehova. Ndugu, naona venye unaomba wakati wote unaomba hata nyumbani ni kuinua mikono juu hivi unaomba, siomba kuinua hata church ukiomba hivyo inaomba mikono juu. Ndani yako kuna kipawa na hiyo kipawa lazima ichungwe na ifanyizwe kazi. Yaani huyo ni mtoto ambaye ndani yake kuna nyota ambayo ni ajabu sana. Ukiona mahali Mungu anazidi kuingia dunia, kuna nyota ya ajabu sana ndani yake na tena zaidi. Ndugu, unajua ndani yako kuna uwezo wa uombe sana. Kuna uwezo wa kusoma Biblia kwa hiyo mikono, Naona venye unaambiwa. Ndio uwezo wa kusoma Biblia kwa hiyo mikono. Kuna wakati utafika hiyo kipawa itimie. Uifanyize kazi pia. Masomo yako Mungu amesaidi kuwa ya aja na ameitia breakthrough ndani yako. Mungu Hivyo boma yako zidi kuikumbuka. Sababu wote wanampenda Bwana, lakini kuna roho inafutaga wengine nyuma. Na hiyo roho itoke ndani mwako. Ndio. Biblia. Kwa nani anasumbua kwa natumbo katoto? Asubuhi kwa na tubo kupitia wewe Mungu ameachilia uponya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema amefurahi na sisi siku ya leo na kila mtu apokee baraka ya aja. Thank you. Salimia yule ni sasa. Tafuta mtu wa karibu na wewe usalimie. Hata kama ni katoto kadogo usalimie, hata kama ni katoto kadogo hivyo. Salimia ni babako. Kwa salimia ni babako hapo. Salimia niba.
Nilitafuta mtu kusalimia. Kuna mwingine hata mtu kusalimia. Nani ana mwenzake hapo? Ndugu ndapale. Eh, salimia nani mimi na mimi hapo.